Tunaanza na kusafisha uso, ambao unaweza nikatumia wipes. I prefer baby wipes. Unaweza ukanawa kwa kutumia sabuni yoyote, lakini mostly napendelea kutumia sabuni ya maji. Baada ya kusafisha uso wako ukawa msafi, unaweza sasa ukajiandaa kwa ajili ya kutengeneza nyusi zako. Unaweza ukatumia brushes zifuatazo kwa ajili ya kuchania nyusi. Na hii ni kwa ajili ya kuchukulia eyebrow gel na kupaka kwenye nyusi. Na nitaweza kutumia black one, na naweza pia nikatumia the brown one. Depends na jinsi nitakavyotaka nyusi zangu ziwe na color aina gani, either ni brown ama black. Unaweza kaona tofauti kati ya nyusi ambaye still natural na hii nyusi ambaye tayari nimeshaongezea kitu ambacho ni extra. Hakikisha sehemu zote zinawanja, sio sehemu hii ipo, sehemu hii hakuna. Kwa hiyo hakikisha nyusi yote inawanja. Fuata nyusi inayofuata. Baada ya kutumia eyebrow gel, stage inayofuata nitatumia, wengi wanapenda kutumia concealer kwa ajili ya kushape nyusi zao, lakini mimi napendelea foundation kwa sababu naona foundation
kidogo ni nyepesi. Nikipaka concealer nahisi kama uso unakuwa nzito, so most of time huwa napendelea kutumia foundation. Ila kwenye kuchonga nyusi unaweza kutumia foundation ama concealer, wewe tunayependa.